Wengine wanasema wao sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee. Yes. Nataka kuangusha UDA. Yes. Unanielewa? Kama basi tu bado kiamkamii kwako uruka mimi. Sina uhusiano hata kama. Mimi ni mtu wa msimamo. Nataka kuangusha Ruto na kambii yake. Lakini watu wanajua Kalonzo na Raila wakishikamana wameenda nyumbani. Ndio nataka kuzuia. Na ndio maana kwaweza madhanzo wa viongozi ya kiruki ya Afrika ikadhi India Ocean. Haitawezekana.